protested the move by the Kenya Medical Practitioners and Dentists Council to close Muthetania Hospital, questioning whether the grounds raised merited the closure of the facility. Some of the residents lamented that they've been frequenting the facility for close to years with no complaints. They are now calling on Governor Johnson Sakaja and the area MP Beatrice Elachi to intervene and ensure the facility is reopened. Kwa majina naitwa Titus Wafula, mimi ni mzaliwa hapa Kawangware 56. Nimezaliwa hapa katika hiyo hospitali ya Muthetania in 1990. Nimelelewa hapa, nimepata mchumba, watoto wangu wamezaliwa hapa na ni hapa ndio penye nimekuwa nikipata matibabu ya watoto wangu. Hadi hivi sasa vile ninaongea hivi, watoto wangu, kuna yule mdogo amekuwa mgonjwa. Huwa natumia hiyo hospitali. Nikikuja hapa natibiwa, hata kama sina hela natibiwa na baadaye nakuja naleta pesa. Hakuna hospitali nyingine inatusaidia hii Kawangware kama hii Muthetania. Muthetania imekuwa ni hospitali kipaumbele, inasikia malilio, inasikia vilio vya watu. Tukikuja hapa unahudumiwa. Tafadhali sana naomba, tafadhali sana naomba mbunge wetu pamoja na gavana wetu, Mheshimiwa Gavana Sakaja, njoo utusaidie. Hiyo hospitali imefungwa. Hatujui imefungwa kwa nini, tunanyanyaswa. Watoto wetu wanaumia, jamii zetu zinaumia, wamama wanataka kujifungua wanashindwa. Tunaomba tafadhali hiyo hospitali ifunguliwe. Kuto wamefungua kesho. Sasa mimi ni mtoto wa nani? Kwa hivyo naomba Sakaja, Sakaja, ekuja.